kwa ufalme wa Mungu kuna kulipa gharama. Na waambia hivi, kuna kulipa gharama ndio Mungu aweze kukubariki. Mimi saikini na makaliaga nikaona huyu. Huyu saikini na wasaidia huku kukoroga. Watu wanafikiria kama ndio natumanaga pesa ya kukoroga huku kwa matambao. Na mimi nashuhudia kwamba anapiga kwa vita sababu ya hiyo. Sister, lipa gharama. Lipa gharama siku moja ama siku utakuja kukula matunda. Na matunda mtu anakulaga pekee? Bwana Yesu naiduruwe sana. Siku moja Mungu anakutwa anakulaga matunda pekee yake. Kwa sababu acha nikwambie hivi. The more unagharamika kwa ufalme wa Mungu, kuna mahali inaadikagwa. Kile unafanya kizuri kwa ufalme wa Mungu hata kama unapigwa, kuna mahali inaadikagwa. Bwana Yesu naiduruwe sana. Mbinguni kuna vitabu na kuna kitabu moja. Hivyo ni kwenye kitabu cha Revelation nasema kana namna hiyo. Ya kwamba nikaona vitabu zimeletwa, lakini kulikuwa na kitabu kingine. Na mtu yoyote hakupatikana kwa hiyo kitabu, huyo mtu hakupata uzima wa milele. Hiyo kitabu ukikosekana pale unaenda jehanamu. So kuna vitabu vingine ya kuandikwa matendo mema yale uliyofanya kwa Mungu. Bwana Yesu naendelee sana. Na usishoke kufanya mema, ni kwa sababu kwa muda fulani kile unapata kwa ufalme wa Mungu utakuja kufanya nini? Bwana Yesu naendelee sana. Utakuja kufanya nini? Chochote unachofanya kizuri, kile unafanya kizuri kwa Mungu unakutana unavuna. Kile unafanya kwa Mungu, kuna siku acha nimwambie kitu, hata sijaambia watu kwa kanisa. Kuna siku kulikuwa na kaishi wa kanisa yetu ya Mwea ikawa ya kwamba inataka kuhamishwa mahali iko. Na kiwanja inatakikana 16,000. Na hiyo wakati nilikuwa na mambo mingi sana, ni wakati hapa wa mwisho wa mwezi nilipaka horosi za kanisa. Hizi za kanisa. Mnajua hata yenu nawalipiaga hapa. Na nawalipiaga kila mwezi 10,000. Sikilize niwaambie. Sasa wakati ilifika ya kulipa ile Mwea, ya Mwea. Nikawa mbele na nyumba kwa mfuko wako nimebakisha shilingi 18,000. 18,000. So ile Monday ilikuwa inaenda kulipwa, ile kiwanja ilikuwa imepatikana ndio tuweze kujenga kanisa. Sasa tuchajenga. Tuchahamisha kule ilikuwa. Nikaenda nikawapatia pesa. Nikachukua bahasha zetu zilikuwa za hoa zinatoka za hoiti za kutoa sacrifice. Nikaweka 16,500. Nikapatia Pastor Kosieli. Nikamwambia Pastor Kosieli muende na Pastor Charles wa Mwea, muende mlipe na muandike agreement ya ile kiwanja ndio tuanze kujenga ile kanisa. Nikabaki nikuwa naumia kwa sababu wakati ule tuko shida sana kifedha, kwa sababu ni wakati wa kulipa hizi maho. Na ule wakati mnakutaya kwamba saa nyingine sina pesa. Nikapiga magoti kwa madhabahu. Nikaambia Mwenyezi Mungu, hii ninakujaribu leo. Nione vile utakavyofanyia. Sababu sina kitu yoyote. Bwana Yesu naendelee sana. Tukapita Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Tukifika pale Sunday, ndio Sunday ile ilikuwa ya wale wa mama kufungwa vitabu kwa kanisa. Mimi nakupatia ushuhuda, usikose kutenda mema. Bwana Yesu naendelee sana. Amen. Ikawa ni ile Sunday ya Mwesu sijui kwa tarehe gapi. Tulifunga watu vitabu tarehe gapi? Ilikuwa Sunday, ni kama Sunday ya pili ama Sunday ya kwanza ilikuwa. Ni Sunday ya tarehe pili ya mwezi wa 6. Nimeikumbuka. Bwana Yesu na hatukuzwe sana. Wakati hiyo Sunday, mimi after kupeana hiyo pesa na nikawa na kahari kumu sana hiyo wiki. Nikawa niko hali kumu sana ya kifedha, sababu pesa yote nimetuma kule zinaenda kulipa nimetuma. Hiyo Sunday, MCA wa kwetu ni mwezi huu, nakwambia ushuhuda wa mwezi huu. MCA wa kule kwetu akakuja, anaitangwa Swale. Akakuja kwa kanisa kututembelea. So, kwa sababu mimi nilikuwa namuita kwa sababu kuja rebeshe wa mama wetu pale wako na ibada yao, rafiki yangu. Kukuja, na ninacho nimemuita harabia mwezi wa 8. So nilikuwa nimemwambia, "Sitaki ukuje utoe pesa yoyote kwa kanisa kwa sababu tarehe ile mwezi wa 8 tuko na harabia kununua kiwanja kingine kiko hapo mbele yetu." Na nimemuita akiwa guest of honor. Nikamwambia, "Sitaki ukuje na kitu yote na sitaki utoe pesa." So alipusha. Alipokuja kumaliza kuongea na unaji akasema, "Mimi najua mmeniita nikuwa guest of honor. Lakini hata kama mimi ni Muislamu, mimi nachua maandiko ya kwamba mtu hafai kuingia kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu mikono mitupu." Akaniambia, "Apostle, mimi siwezi nikatoka ulimia bedi sitoe kitu, lakini mimi nataka kukuwasia 100,000. Akaniambia, "Rudia ngapi?" Na ukumbuke hiyo Monday
Ndio nilitoa ile pesa nikapiga madhabahuni, nikapiga magoti, nikainua ile dhabihu. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, hii nimetoa kwa kazi yako na sina pesa. Sasa hii nimefinyika. Watoto wanataka kulipwa shule. Manyumba zinataka kulipwa. Kuna bili zinafaa kulipa, lakini sina pesa yoyote. Bwana Yesu nainuliwe sana. Wasemwambie kitu. Chochote unafanya kwa Mwenyezi Mungu, hebu ifanye kwa moyo mmoja. Bwana Yesu nainuliwe sana. Fanya kwa moyo mmoja ukijua kwamba kile unafanya kizuri kwa Mungu haitapotea. Mimi nakwambia mbele za Mwenyezi Mungu, haitafanya nini? Haitapotea. Kile ndio the week akiega. Utile hili tingika hatira. Hawa wamekuja wakiniambia hivi kwa gari. Wakaniambia hivi. Kwa kinaje kile na bibi yangu. Haki wewe kama Mungu angekutuma huku Nairobi ufukue kanisa huku. Sasa wewe ungekuwa unaenda haki na vieti wewe. Na vile unafanyia kwa watu mambo mazuri. Nikamwambia hivi. Mungu alinijua kwa nini alinituma kule kwa chakwa. Bwana Yesu na hakuna sana. Kwa nini Mungu alinituma wapi? Na silalamikaji kwa Mungu hata kidogo. Lakini ukweli ni kwamba Mungu angenituma hapa Nairobi, mimi ningekuwa na wale watu niko na wao mara tatu ama mara nne. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa sababu kule kanisa si kama huku. Huko mko na privilege nzuri sana ya kuabudu Mungu na kuomba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na injili ya Nairobi inakuwa nzuri sana. Haleluya. Naka mrembo ni kuhoya. Huko kuna kwa kuzuri sana. Mimi nakwambia Mungu akeniambia hivi. Enda. Hapo Nairobi hiyo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hata nawaambia kwa watu wangu hapo pale. Nawaambiaga na nawaambiaga nitumieni vizuri. Saa ile mnanio. Sababu inawezekana one day to one time. Mungu akasikia kilio changu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Amen. Lakini natakaka kama Mungu atasema siku moja niende mahali. Nikaacha kama nimecheka kathedro kubwa sana wapi? Mimi nakuwa na maono. Ndoka hiyo siri ate hane hokete rokwe ate ate uti lagi ate hane hokete rokwe. Hapana, kanithani wa Yesu. Ule timutumia wako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, lakini naambia kama Mwenyezi Mungu, kwanza nilinue hizo viwanja zote ziko hapo. Baada ya nilipeleka nikichekea Mungu kanisa. Pale nacheka sasa kanisa la korofa hapo. Ile siku utakuja hapo. Bwana Yesu na niumbe sana. Hata ishasorwa na watu wa plan wa kuja kwa kachu. Ishasorwa. Sasa mimi nataka kujengea Mungu kanisa pale wa korofa. Tukimaliza kiwanja hii, tunanunua pande ya chini ndio kanisa iwe kubwa. Hii ya chini kwanza tunaianza kanisa ikuwe ya korofa hapo. Nihakikishe hapo kwa tumejekea Mwenyezi Mungu nyumba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lipa gharama kwa ufalme wa Mungu. Fanya kitu kizuri kwa ufalme wa Mungu ambapo siku moja kitafanywa kumbukwe. Pagusa hiyo kiti ya kanisa, wewe unapagusa. Wacha wale wengine wakuona ukiwa mjinga. Bwana Yesu na inuliwe sana. Hata mimi nimezipagusa kwa kupagusia washirika. Mimi ujue mimi ni mtu wa kulala kwa kanisa nikiamkia ibada. So sasa kidogo nakuta ya kwamba kwanza tukiwa na pale, siku hizi ndio sibaguzagi. Tukiwa pale shauri. Na hapo mwaka, kabla hata pasta Chikoko nikuta pale, akiwa tu anafanya kazi zake huku Nairobi. Nilikuwa napaguzia washirika sana viti. Na mimi ndiye pasta. Napaguza. Naona tu amekuja tu na kapaki. Kwa mama anakuwa anatusaidia tu kutembea vizuri na tupaki twao. Naona mtu amekuja anafanya hivi kiti. Nikajua saa moja. Tumujui hata mimi kuna kazi nafanyaka. Kesho sitapagusa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Amen. Tio watu wakuje na guoza watu wakua smart. Ukuje, ukalie hivi, utoke na kikitu hivi na nyuma. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Amen. So watu walikuwa wanakuja. Unaona mtu anapaguza kiti na mna hii. Mtu anachukua kaliso yake. Unapaguza. Hii Saturday ingine kufika, nikaona sasa wa mama watatu wamekuja kupaguza viti kwa kanisa. Hiyo kazi nikamalizia na naye wapi? Hapo. Inaomba endelee hadi aende kwa wapi wiki ni. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kutoka hapo siku sijawahi paguza kitu wakati mwingine hata siku moja. Lakini walikuwa wanakuta kitu iko smart, madhabahu iko sawa sawa, nimeifanyia kazi yote. Na mimi wakuje ni wahubirie, nikuje ni waombe. Bwana Yesu na inuliwe sana. Kile unafanya kwa ufalme wa Mungu. Sikiliza kwa bibi brother and sister. Nimemuona Mungu kwa kulipa karama. Na kulipa karama ina machozi. Kulipa karama ni vita.
Kulipa gharama kuna wakati utasafuriwa. Kulipa gharama kuna wakati utaongewa mambo mabaya. Kulipa gharama kuna wakati hata utakuta ya kwamba hata hakuna mtu yoyote anataka kuitanishwa na wewe. Watu wenu wanaweza wakakuteka. Mimi saa inaangaliana naona ya kwamba ile wakati nikianza ministry hakuna hata mtu wa kwetu alikuwa anataka kusikia hiyo ati mimi ni pastor. Hakuna. Hakuna. Hata hakuna mtu akaniambia niombe mahali. Lakini leo hii after kuona kile wanaona ndani yangu, kila mtu akipata shida, simu ya kwanza mimi napigia kwa kila mtu wa familia yetu. Omba niombe, kuna shida. Omba kuna shida fulani. Omba kuna shida fulani. Lakini wakati wa kulipa ile gharama shungu, hakuna hata mtu alinipigia simu. Bwana Yesu nainuliwe sana. Lipa gharama kwa maisha yako. Wewe unakuja mahali hapa. Usipende kuwa mshirika tu wa kawaida wa kukaa chini. Bwana Yesu nainuliwe sana. Usipende kuwa ya kwamba wewe umekuja kwa kanisa tukasia kukaa chini na kupiga makofi na ya kwenda nyumbani. Tafuta kitu unaweza kufanya kwa kanisa saa hii na kuwa. Bwana Yesu nainuliwe sana. Kuwa mtu mmoja kwa na kanisa ambayo kanisa ikikuwa na wewe kuna kitu unafanya pale. Vile kanisa inaendelea, kuna wakati wacha nikwambie, mimi mtu wote alinisikilia kwa chini, hakuna mtu achachenga kwa. Mtu wote alinisikilia nikiwa kwa mashida na kwa matatizo, hakuna mtu hana kitu yake. Bwana Yesu nainuliwe sana. Usikubali kuwa kwa kanisa ya kwamba wewe uone wewe uko special. Hapana. Ingia mapema kwa kanisa. Angalia ni mahali gani unaona kuna kashida. Ni wapi hakutatengenezwa. Tengeneza. Usigojee pastor. Ate pastor akuja kwambia kuna mahali unafaa kutengenezwa. Ingia utengeneze. Bwana Yesu nainuliwe sana. Wacha niwaambie kitu.